ndege napiga MG kwa senge wakaba kufua chini kihuni kina nijenge siga nilenge bado nangoja kuwa kenge uliza Frank nani ndo fundi kama CUK double U flani chagu kikundi kikonga kwa insu majabu ya bundi utani kuta kwenye kona mariko nimemkaba sim na mpokonya keja patikani kwa sasa shafonyoka ikiendelea angalau kweka kiba ama pala angazaa wananichimba ni kamere mepata Al-Qaeda imetosha tempa tosha tupotosha chemba iko chini ya mchanga ina shanga zanga juu kashi ningekuwa mali ningekuwa tajiri jua kuchanga tu zinaongezekanga.